mtazamaji, tumekuja hapa kupata serikali ameingia kwa kijiji cha Bomtero na leo tunataka kutafuta watu waele wanafanya mihadarati. Mtazamaji, unaitwa nani? Mimi naitwa Shamba Boy na mimi sifanyi hiyo ya mihadarati. Mimi ni comedian. Amesema anaitwa Shamba Boy. Shamba Boy, unafanya kazi gani katika kijiji cha Bomtero? Mimi katika hii kijiji cha Bomtero nimekuja tu nikakuanga tu jobless na nikaamua kufanya hii maneno ya acting na comedy, na ndio imefanya unaona venye umekuja ukanipata nimechafuka hivi. Hiyo kazi ndio nafanya, hiyo ndio kazi nafanyanga ya comedy hiyo. Na kwanza hii jina ya Shamba Boy ilitoa wapi? Sasa hiyo jina Shamba Boy, hata watu wameniulizanga wengi, hiyo jina Shamba Boy nilikuanga, hata ukiona hizi maua hizi, mimi ndio nilikuwa nafieka fiekanga. Nikiwa shule nilikuanga mjinga na nilikuanga nafieka maua na palilia. Mwalimu akasema nitakuanga Shamba Boy. Sasa nikaona tu watoto akaanza kuniita Shamba Boy na ikakuwa tu hivyo wenye watazamaji wameelewa tu hivyo. Amesema hiyo jina aliiba. Aliiba kutoka kwa video, na yeye mwenyewe ni mwizi. Kwa nini unafanya mihadarati? Hey, mimi nimesema hiyo jina sikuiba. Nimesema nilikuanga mjinga. Sasa kulingana na ujinga wangu wakanipatianga kwa shule kupalilianga maua venye nimekuambia hivyo. Mimi si mwizi. Mimi ni hustler. Hivyo tu. Na kwanza nafanya kazi gani? Kazi venye nimekuambia ile ya kwanza nafanyanga comedy. Alafu pia kama nimeboeka sana na kuanga tu hivyo jobless. Na kwanza hii kazi nakulipa aje? Hii kazi ya comedy imenilipa sana. Sasa kama kwa hii matanga, kwa marusi, sometime tunaenda kwa matanga kufanya rambe ambapo nakuanga kama MC. Whereby kwa MC kwa rambe ya moja tu ya matanga tunafanya 1000. Na hapo ninaona ni kama napata kipato kwa hiyo kazi ya acting. Tukiongeza bado na hii ya mtandaoni ya YouTube, hiyo pia ya baadaye ambapo huwa inakuja baadaye hivyo. Amesema ni mwizi. Akona wada za kulevya. Tena yeye ni mwizi mkubwa sana. Hata jina aliiba, alitoa, yeye ni mwizi mkubwa sana. Akona wada za kulevya, anafanya kazi ya wada za kulevya. Hata unga iko hapa ndani ya koti yake. Kwa nini anafanya kazi ya mhadarati na inaikosea serikali? Mimi hata kwa hii koti ni kama unaniharibia jina. Hii koti haina kitu. Hii koti iko tu hivyo. Tena hata mhadarati pia hata sijui venye anavutanga. Lakini sasa tena siwezi kubali juu naweza kubali serikali kaniona ikanishika. Hasa naonelea tu mimi sio mwizi. Mimi ni kijana mzuri sana. Tena mimi kijana mwenye maono. Maana kujitetea. Anza kujitetea mapema. Kwa maana alipata serikali ikiingia hapa itakuja na kutoza makofi na kukuweka ndani. Na sana naomba useme ukweli. Mimi mwenye nasema hata serikali ikinisikia saa hii. Serikali, mimi ni Shamba Boy mwenye naongea hapa. Mimi sio mwizi. Mimi nafanya kazi ya comedy. Huyu but mimi sikuangi mwizi. Mimi ni kijana mzuri sana. Amesema kuna mdaza kulevya, mtazamaji kumanda kuchangamuka. Akona mdaza kulevya, mwenye akona unga hapa. Anafanya kazi ya mihadarati, anavuta bangi, koti imejaa maunga. Akona mdaza za kulevya, ni mwizi. Hata hiji na Shamba Boy aliiba. Kwa nini naikosea serikali? Mimi serikali sijaikosea. Lakini naweza tu sema hivi upande wangu sijakosea serikali, tena mimi sio mwizi wenye umefikiria hivyo. Na naomba serikali, kama mimi wanasema mimi ni mwizi, waniachie tena wanisamee. Sasa unaenda kujitetea mapema. Mtazamaji, ngalau hujina na uwezo.